Kabla sijawaeleza jambo mahususi ambao limefanya tuwaite, nafahamu wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans wanataka kwanza kusikia habari za timu yao. Timu inaendeleaje? Jana waliona mchezo wa kirafiki wa mazoezi ambao Young Africans tulicheza na Kiluvia kwenye uwanja wa KMC na tukapata ushindi wa magoli 3-2. Mechi ile ilikuwa ni mechi ya kirafiki lakini ni mechi ya mazoezi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni closed door. Hakuna shabiki hata mmoja ambaye aliruhusiwa kuingia. Na mnafahamu sisi squad yetu yote ina wachezaji 27. Wachezaji 14 wameitwa kwenye timu zao za taifa, timu mbalimbali za taifa, Taifa Stars, Mali, Burkina Faso, Zambia, Kenya, Uganda. Kwa hiyo tumekwenda kuwahudumia huko. Tukabakiwa kambini na wachezaji 13. Katika wachezaji 13, wachezaji wawili wana majeraha. Yao Kwasi Atola na Farid Musa Maliki. Kwa tukabakia na wachezaji 11 tu wa squad ambao tuko nayo. Kwa sababu mwalimu anaendelea kufanya training zake, session mbalimbali, tukataka pia mchezo mmoja wa kujipima, kuangalia fitness ya wachezaji kwa wapi. Tukawaita wenzetu Kuluvia, tukichukua baadhi ya wachezaji watatu kutoka kwenye coast ya under 20, tukaenda kucheza ule mchezo. Na Mwenyezi Mungu mkubwa, mechi ilikuwa nzuri, haikuwa mechi yenye kukamiana, pigwa mpira mzuri pale, tukapata ushindi magoli 3. Shahan, Shua Boy na Baleke wakifunga hayo magoli. Program nyingine inaendelea sasa hivi ni mazoezi, na tunafikiria kwenye hizi siku mbili zinazokuja hapa tucheze mechi nyingine ya mazoezi. Naomba ieleweke, tunacheza mechi nyingine ya mazoezi ambayo pia na yenyewe itakuwa ni closed door. Haitakuwa na mashabiki. Tungetamani kweli tupate mechi moja ya wazi, mashabiki wetu waje, kwa sababu mimi kama msemaji wa klabu hii ninapokea maoni ya wanayanga wengi wakisema kwamba miili yao inaanza kupooza pooza hivi, hawana raha. Kwa sababu kukaa wiki mbili bila kuiona Yanga ikiwa inacheza na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo niwaombe wavumilie. Tunaendelea kuiandaa timu na wote mnafahamu kalenda tu ya FIFA hii kiisha tap. Kinachofuatia hapo ni mechi ya CAF Champions League na tunaanzia away dhidi ya CD ya Ethiopia. Tutakuja kutangazia program nzima. Program nzima ya hiyo mechi ya kimataifa itakapokuja kuwa. Jana nimwambia tumecheza mechi yetu ya mazoezi pale KMC. Na tumesikia milio mingi ikivuma. Tuwaambie ule uwanja ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Ni pesa zetu wana Kinondoni tumejenga ule uwanja. KMC tumempa tu usimamie. Kwa kimsingi wana Kinondoni, mimi naishi Kinondoni. Naupo Kinondoni. Kwa kimsingi ni uwanja wetu tumejenga kwa hela zetu ya halmashauri ya Kinondoni. KMC tumeweka msimamizi. Sasa wewe uwanja sio wako, fyako. Umefuata nini wewe kwako? Umefuata nini wewe kwako? Na ule uwanja unapataje heshima kama Yanga aendi pale? Pale KMC panapataje heshima pale kama Young Africans yafiki pale akitwanga pale? Haiwezekani. Watu wa wengi jana wamefurahi, wanaona na basi la Yanga linapita linaingia pale. Wafanya kazi pia ule uwanja na wamefurahi, timu kubwa imekuja. Wao wanapigia maneno kwako pale. Haya kama imekuuma ama sasa. Si ndio? Kama imekuuma ameni. Tafuteni, tushakuja. Na tumegundua ni patamu, tutakuja tena. Ni patamu na tutarudi tena. Tena waambieni kwa sauti kabisa, tumeenda tumecheza chiko safi, tutarudi tena. Wao naumia pa. Ule ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni. Hela zetu za halmashauri hizo. Na kuumauma jenga kwako. Sitakwenda pale tena na tena. Au sio bwana? Enjoy jana. Tutarudi. Jana tumeenjoy na tutarudi tena. KMC. Piga maneno huko mitandaoni. Wametufuata. Fata wewe una kwako. Uwanja wa halmashauri unajimilikisha. Sisi Yanga tutacheza uwanja wote nchi hii. Hii klabu kubwa, uwanja wote tutacheza tunaotaka. Tutacheza.
hata Bunju akijichanganya tutacheza vile vile. Nijanga na Bunju tutakuwa tutacheza vile vile. Watu wanatishia sisi. Sisi tunacheza kokote. Kuta pitch imekaa vizuri tutacheza. Hiyo ndio Young Africans. Kwa KMC tumenogewa na tarudi tena. Tunafunga hapo.